Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana. Na ukujia kila siku na mimi Pastor Myamba. Na leo asubuhi nataka nikaombe kwa ajili ya milango na malango iwe wazi mbele yako. Ninaiombea hiyo milango iliyopo mbele yako. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba mbele yetu kuna milango. Biashara yako katika ulimwengu wa roho ina milango. Inaweza ikawa imefungwa ama iko wazi. Nataka nikaombe kwa ajili ya hiyo milango mbele ya biashara yako. Nataka niende nikaombe juu ya milango kwenye ndoa yako. Ipo milango. Hiyo milango inaweza ikawa imefungwa ama ikawa wazi. Kuleta amani, kuleta furaha, kuleta kicheko. Nataka nikaombe juu ya milango ya kazini kwako. Hiyo milango inaweza ikawa imefungwa ama iko wazi. Katika ulimwengu wa roho nataka nikaombe. Nitaomba maombi mafupi ya milango asubuhi ya leo. Na utaona jinsi ambavyo vitu ambavyo vilikuwa vitokei vinaanza kutokea. Na nataka uelewe tu ya kwamba katika ulimwengu wa roho milango na malango ni vitu muhimu sana. Na ukiangalia katika maandiko vimeongelewa kwa msisitizo mkubwa sana. Na unapoyasoma maandiko angalia vile vitu vilivyoongelewa kwa msisitizo. Ujue kuna nguvu mahali hapo. Na malango na milango vimeongelewa kwa msisitizo mkubwa sana. Unaweza kukuta ghafla ujisikii kuomba, lango la maombi limefungwa. Unajishangaa huwezi kusoma neno, lango la kusoma neno limefungwa. Mbele yako huoni kitu kilichokuwa wazi kwa sababu kila kitu ana malango yake vimefungwa. Nataka nende nikaombe asubuhi ya leo. Na tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo Yohana, sura ile ya 3 mstari wa 8, utaona maandiko yanasema hivi: nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tunaona hii ni milango ambayo Mungu ameiachilia mbele ya hili kanisa. Alikuwa akiongea na kanisa la Philadelphia, akasema kwamba nimeacha milango iliyo wazi mbele yako, wala hapana awezaye kuifunga. Lakini tunaangalia kuna vitu ambavyo vilisababisha ile milango iwe wazi. Namba moja, amesema hivi: nayajua matendo yako. Kule matendo ambayo hili kanisa la Philadelphia lilifanya, milango ikawa wazi. Hata wewe kuna matendo utayafanya, milango itakuwa iko wazi. Lakini maandiko yanasema hivi, milango iko wazi kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Unazo nguvu kidogo. Nguvu ndani yako inafungua milango. Ile milango mbele yako ama milango iliyo ndani ya maisha yako inafunguliwa kwa ile nguvu, hata kama ni kidogo. Namna ambapo utaitumia ile nguvu kidogo tu ulionayo, milango itafunguka. Kwa hiyo Mungu anaachilia milango iliyo wazi kwa sababu alikuwa na nguvu kidogo. Alafu anasema hivi: nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kwa hiyo kuna mahali utakapolitunza neno la Bwana ndani ya maisha yako, hapo mahali ulipolitunza, mlango na malango yanakuwa wazi. Anasema Mungu ameacha milango iliyo wazi kwa sababu hajaacha tu hivi hivi. Ameacha kwa sababu number one, ameyaona matendo yako. Number mbili, ameangalia nguvu kidogo iliyo ndani yako. Number tatu, ameangalia ulivyolishika neno lake. Umelitunza neno lake, umeyashika maagizo yake. Amekuambia acha dhambi. Vile unavyokuwa unatumia nguvu ile kidogo kuhangaika kuiacha hiyo dhambi, Roho Bwana akawa anasema na mimi asubuhi ya leo. Anasema Mungu hamsikilizi mtu mwenye dhambi, lakini anapoingia kwenye toba Mungu anamsikiliza zaidi mtu mwenye dhambi, kwa sababu anatarajia mtu mwenye dhambi aingie kwenye toba. Kwa lango la toba liko wazi kwa wenye dhambi, na Mungu hutegesha sikio kuisikia toba. Anaweza stegesha sikio kuyasikia mahitaji yako kwa sababu lango limefungwa kwa dhambi iliyo mbele yako, lakini masikio yake yako wazi kusikia toba. Kwa hiyo unakuta nguvu kidogo ulio nayo ukatumia kuhangangana kuomba toba kwa Mungu ili uweze kukaa sawa, Mungu anafungua milango. Na yamkini unayo umelishika neno lake, maagizo yake umeshika, kila alichokuambia ukifanye umekishika, hiyo kitu inafungua milango. Na ndio maana maandiko yanasema
Anasema hivi, mkanijaribu kwa sadaka na zaka, muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Kwa anasema mumjaribu ni nini? Kuna maelekezo aliyatoa kwa habari ya sadaka. Kuna maelekezo aliyatoa kwa habari ya fungu la kumi. Anasema mjaribu uone kama hatafungua. Kwa kuna milango na madirisha katika ulimwengu wa roho yapo. Na Mungu anasema hivi, utakapomjaribu kwa kwenda sawa sawa na yale aliyokusudia na yale aliyotoa maelekezo, milango inaachiliwa wazi, inafunguliwa. Na nene nikaombe leo kwa ajili ya milango. Na nataka unipe ushirikiano wa kuto kufunga huo mlango ambao leo tunaenda kuomba kwa ajili ya huo mlango. Na ushirikiano wake ni nini? Ushirikiano wake ni nini katika ibada yetu hii ya Anza Siku na Bwana leo? Ushirikiano ni kuwewe kulishika neno na kuwa na nguvu ndani yako. Hata hiyo kidogo kuitumia hiyo nguvu kidogo, kwa sababu Mungu anakuangalia na akisha kuangalia anaona, na ndio maana akasema hivi, nayajua matendo yako. Ina maana alikuwa na observe mtu anayaangalia matendo yake. Anasema nayajua matendo yako. Alikuwa analiangalia kanisa la Philadelphia. Alipoliangalia lile kanisa akayaona matendo. Kwa hiyo hata Mungu anayaangalia matendo. Sasa nataka na wewe usimame kuhakikisha matendo yako yaweke mlango uwe wazi mbele yako muda wote. Nenda kuomba saizi na nakuhakikishia mlango unaenda kufunguka. Na kuhakikishia malango yanaenda kufunguka. Na natamani mtu mmoja asiruhusu mlango kufunga. Mlango wako uwe wazi, baraka kukujilia. Na ndio maana kila kitu kinaendeshwa kwenye malango. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kuna malango ya kuzimu katika ulimwengu wa roho. Lakini unaona Mungu anasema naachia ufunguo. Ufunguo ni nini? Hakuna ufunguo unaoenda kupachikwa kwenye ukuta. Kila ufunguo unaenda kupachikwa kwenye mlango. Kwa hiyo anaposema nimeacha ufunguo mbele yenu, lolote mtakalo lifunga, aha, katika ulimwengu wa roho kuna malango ukiyafunga yanafungwa. Si wewe tu uliyetamka, hadi mbinguni yanafungwa. Kuna katika ulimwengu wa roho malango yanafunguliwa. Si wewe utakayefungua tu kwa kinywa chako, hata katika ulimwengu wa roho malango yanafunguliwa. Mbinguni malango yanafunguliwa. Na laga mtu mmoja anielewe kwa makini sana. Tunaenda kufungua milango katika ulimwengu wa roho. Haya ni maombi ya kufungua milango. Na nataka mtu mmoja ataishika sadaka yake iliyo njema ya kufungua milango na malango mbele yake. Kama kuna jambo liko mbele yako linakutesa, kuna mlango umefungwa hapo. Kama unaona hauna amani, kuna mlango wa amani umefungwa hapo. Na laga mtu mmoja atakayetembea na wingu hili, atakapotembea na upako huu na nguvu hii, aweke mlango ulio wazi mbele yake. Mlango uwe wazi mbele yake. Na tunaenda kuomba asubuhi ya leo. Na ninapoenda kuomba asubuhi ya leo, mlango utakuwa wazi mbele yako. Nini maana ya mlango kuwa wazi mbele yako? Kila kilichozuiliwa mbele yako kinaenda kuachiwa. Kwa sababu kila kilichozuiliwa kimezuiliwa kwenye mlango. Kuna mlango mbele yako ambao huo mlango mbele yako hauwezi ukaleta vitu mpaka uwe wazi. Na ndio maana maandiko yanasema inueni vichwa vyenu enye malango. Inueni vichwa vya malango, mfalme utukufu apate kuingia. Ni nani huyo? Ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kwa ni lazima vichwa vya malango vifunguliwe. Ni lazima malango yawe wazi ili mfalme utukufu apate kuingia. Kama hakuna amani, mfalme wa amani apate kuingia. Kama hakuna ushindi, mfalme wa ushindi apate kuingia. Lazima vichwa viwe wazi. Kama kuna mtu mmoja ananielewa, nataka ataishika sadaka yake ya kufungua milango na malango mbele yake. Halafu kutakuwa kuna shuhuda. Nataka ushuhudie mara baada ya maombi haya nini kimetokea. Nataka ushuhudie kama ulikuwa hauna amani, nataka uangalie amani yako. Kama kulikuwa kuna jambo linakutesa, upo katika hali mbaya, aidha kuna kodi unadaiwa, ama kuna fedha unahitaji juu ya jambo fulani, ama kuna kitu fulani hivi uko kwenye mashtaka fulani, na laga mtu wa namna hiyo, elekeza macho yako kule uone mlango utakapofunguka hapo mahali ambapo umekosa tumaini, mahali ambapo unamsubiria Bwana. Nataka uangalie mlango. Nataka nende nikatamke, hii ni sauti ya kinabii inayokuja asubuhi ya leo ndani ya maisha yako. Ninaenda kutamka neno la kinabii juu ya malango na mlango ulio mbele yako. Nataka uangalie ni nini unachokisubiria, alafu utaona kitakachotokea. Nataka mtu mmoja atashika sadaka yake kwa ajili ya kufungua milango, kuiwekea sadaka yako kwenye malango. Hiyo sadaka itaenda kutulia kwenye malango. Mungu atakapokuja anaiangalia sadaka, anashughulikia malango yako. Kuna vitu vilizuiliwa kwa muda mrefu, utaona vitakavyofunguliwa. Hakuna litakalozuilika tena. Mlango utakuwa uko wazi. Kila kilichozuia
Kile kilichozuia kinaenda kuachia. Mungu aliona kikubwa atakachoweza kukiachilia kwenye kanisa la Philadelphia ni mlango ulio wazi. Akasema nimeacha mlango ulio wazi. Na ninakwambia hivi, wala hapana atakayeweza kufunga mlango huo. Ambapo naenda kutamka asubuhi ya leo juu ya mlango ulio wazi. Na hakikisha haufungi huo mlango kwa gharama iwayo yote. Mlango wa uchumi unajulikana, fungu la 10 hakikisha unalitoa kwa uaminifu. Kwa sababu usipotoa mlango unafungwa wa uchumi. Na milango inafungwa ya vipato kuingiza fedha. Mlango unafungwa wa ulinzi. Kwa hiyo hakikisha fungu la 10 unalitoa kwa uaminifu, kwa sababu ni lango lile katika ulimwengu wa roho, ni lango lile. Kwa fungu la 10 ni lango la kuleta baraka ndani ya maisha ya mtu. Kwa kama tunaombea baraka juu ya lango lako, basi uhakikishe fungu la 10, usidanganyike na adui kwa namna yoyote, wala usikae nalo. Ukiona una fungu la 10, tuma moja kwa moja, sema mtumishi wa Mungu, nimetuma fungu la 10 hilo, naomba tuombe, nitatamka neno la baraka. Usikae nalo, kwa sababu adui ataanza kukushawishi. Kwa sababu gani? Ni lango lile. Usipotoa tayari lango linafungwa. Na ndio maana Mungu akasema mnijaribu, muone kama sitafungua hilo lango, muone kama sitafungua hayo madirisha. Kwa sababu gani? Lile ni lango. Na ukilifungua katika ulimwengu wa roho, hutakiwi kulifunga. Namna gani utalifunga na namna gani utalifungua? Utalifungua kwa kuwa mwaminifu kutoa fungu la 10. Utalifungaje hilo lango? Kwa kutokuwa mwaminifu kutoa fungu la 10. Ukakubali kudanganyika. Adui akwambie kesho, baadaye, kesho, baadaye. Baadaye anainua vitu ambavyo unaanza kuvifanyia ulinganifu navyo, kwamba ni bora nifanye hili tatizo. Hii fungu la 10 nitatoa. Umeshaingia kwenye shida hapo. Lango linafungwa, ndipo hapo unaanza kuona kila kitu. Madeni, unaanza kuona hili, sio kitu gani kibaribika, lango limefungwa. Sasa nataka tuende tukaombe juu ya malango. Haijalishi ni lango la ndoa, haijalishi ni lango la uchumi, haijalishi ni lango la biashara yako kazini kwako, haijalishi ni kwa watoto wako, imradi kuna kitu kimesimama kwenye hilo lango mbele yako. Na kuna wengine amkini huwa mambo yanakuwa yamekaza kwenye malango na hawaelewi, wanaishia tu kulia kwa sababu wanaangalia mambo kibinadamu. Wanashindwa kuelewa kwamba hiyo issue imeanzia kwenye lango ambalo liko mbele yake. Kuna vitu vimekaa hapo, kuna wakuu giza wamekaa kwenye lango. Mahali kwenye lango lako lazima nguvu za Mungu zikae hapo, malaika wakae hapo, upako Roho Mtakatifu miminike hapo. Kama mapepo yakikaa kwenye hilo lango, tarajia mambo mabaya mabaya kila kona. Kwa mahali palipokuwa na mambo mabaya, ujue kuna uharibifu kwenye hilo lango. Na leo unaenda kutamka, tukatwende tukatamke sasa neno kwa ajili ya malango. Najua Bwana amesema na wewe, na naenda kutamka kwa ufupi neno la kinabii juu ya hayo malango, alafu tuone kitakachoenda kutokea. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mafuta yako uliyoyaachilia asubuhi ya leo kwa ajili ya kushughulika na malango. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya upako uliyoachilia asubuhi ya leo kwa ajili ya kushughulika na malango. Yamkini ndugu huyo hana amani, hana furaha, hana fedha, ndoa yake na mateso. Jambo lolote limekuja, ana kesi mahali, kazini kwake kuna mambo hayajakaa sawa, biashara yake haijasimama. Roho Mtakatifu, yamkini ndugu huyo amekuwa kiangalia mambo kwa hali ya kawaida. Lakini katika ulimwengu wa roho hatuangalii mambo, tunaangalia malango. Mungu liye hai, katika jina la Yesu, ninaenda kusema na yale malango yaliyozuia haya mambo yote ambayo ndugu huyo anayaangalia kutokutimia. Mungu liye hai, ninaamuru sasa malango yaliyo wazi katika jina la Yesu. Roho Bwana, kwa mafuta uliyoachilia asubuhi ya leo, kwa upako wa ajabu uliyoachilia siku ya leo, asubuhi ya leo ninatamka, mtumishi wako, ninatamka kwa jina la Yesu juu ya malango ya watoto wako hao. Malango yote yaliyofungwa, ninaamuru yakawe wazi katika jina la Yesu. Ninaamuru malango yakawe wazi. Sasa hivi, right now, malango yakawe wazi. Ninayafungua katika ulimwengu wa roho. Malango yote katika ulimwengu wa roho ambayo yanamhusu ndugu anayenisikia wakati huu, ninayafungua malango haya kwa jina la Yesu. Enyi malango, inueni vichwa vyenu. Enyi malango, inueni vichwa vyenu. Funguka sasa. Falma utukufu apata kuingia kwa jina la Yesu. Ninaamuru milango na malango iwe wazi sasa. Ninaamuru malango ya afya yawe wazi sasa.
Ninaamuru malango ya fedha yawe wazi sasa. Ninaamuru malango ya amani yawe wazi sasa. Ninaamuru kila aina malango ya ndoa na malango ya kila aina yaliyofungwa ndani ya maisha haya yawe wazi kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninayatabiria malango haya. Hakuna atakayeweza kuyafunga kwa jina la Yesu. Ninayatabiria malango haya. Hakuna atakayeweza kuyafunga ndani ya ndugu huyu. Katika jina la Yesu ninaamuru malango yawe wazi, na hakuna atakayeweza kuyafunga katika ulimwengu wa roho. Ninayafungua, ninatamka kufunguliwa kwa malango haya katika jina la Yesu. Ninayafungua malango yawe wazi katika jina la Yesu, kuleta baraka. Zile baraka zilizozuiliwa sasa zimefunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, lango lililokaa kwenye ufahamu ninalifungua, na baraka zikaanze kumiminika katika ufahamu katika jina la Yesu. Lile lango la mateso lililokaa mbele ya ndugu huyu ninaling'oa na kulifunga, halitafunguka tena, bali malango ya amani, furaha na ushindi ndio atakao kwa wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea sasa neema na rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yake iliyo bora kwa ajili ya kuweka kwenye malango yako. Katika ulimwengu wa roho, sadaka inapiga kelele. Nataka uweke sadaka iliyo bora. Hiyo sadaka ni kwa ajili ya malango yako mwenyewe mbele yako. Kwa hiyo wewe utajua unaweka sadaka yenye thamani kiasi gani kwa ajili ya ulinzi wa malango yako mbele. Kama watoto wako, amani ya watoto wako, ulinzi wa watoto wako, yote hiyo itakaa mbele ya malango yako mbele yako. Na nataka mtu mmoja anapoishika sadaka yake, nitamke sasa. Roho Mtakatifu, watoto wako wamezishika sadaka kwa ajili ya malango, kufungua malango na kuleta ulinzi kwenye malango. Adui atakapojaribu kuwadanganya ili malango yafungwe, sadaka hii ikapige kelele na malango yakawe wazi wakati wote katika jina la Yesu. Baba, naipokea sadaka hii na kuileta kwenye kiti chako cha enzi, ukaitakabali, e Mungu aliye hai, ifanyike kwa manukato na ikapige kelele kwenye malango ya watoto wako. Malango yao yasikae bila walinzi. Roho Mtakatifu, mlinzi wa malango yao ikawe ni sadaka zao. Zinapopiga kelele kwenye yale malango, ulinzi wako e Bwana ukadhihirike na nguvu zako zikathibitike. Baba, ninaileta sadaka hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ipokee sasa. Amen. Utatuma sadaka yako kwenye namba zifuatazo: 0625953530 au 0686953030 au 0744982517 au 0713842123. Yamkini unaweza kutamani kutuma kwenye account number yetu ya NMB, utanijia inbox kuomba hiyo account number, nitakurushia. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.